wewe. You too. Usione kuchelewa. Don't feel you're late. Amani hamna nyumbani. No peace at home. Ujafundishwa kuleta amani nyumbani. Haven't you been told the word to bring peace? Ujakawa na mhubiri akakwambia la Mungu. Haven't you started with the preacher then is told the word of God somewhere? Hallelujah. Hallelujah. Hujaona amani nyumbani mwako. You've not seen wewe na mumeo na mkeo. You with your wife or your husband. Hujafundishwa la kuleta amani. Haven't you been told the word to bring peace? Hujakawa na mtu wa Mungu. Haven't you started with the man of God? Hakufundisha ya amani ni haya. And teaches you of peace is here and here. Hallelujah. Hallelujah. Mume ni mume. The husband is a husband. Hata kama umechoka. Even if you're tired. Hallelujah. Hallelujah. Hajibiwi hivi. He's not answered this way. Biblia inasema. The Bible says. Katika Mithali. In Proverbs. 15. 15. Jawabu la upole. A polite response. Ugeuza hasira. Cools down the wrath. Dada wewe una maneno makali. Sister, you are very stern. Hata ulitikia kweli he. You responded yes. Lakini sasa. But now. Usingoje paka amani ije. Don't wait for peace to come. Wewe simama kwa ile Mungu. You stand in the word of God. Hata ukafedheheshwa. Even if you are dismayed. Wewe tenda na Mungu. You do that of God. Hata ukaitwa ukitambara. Even if you are called a rag. Wewe tii. You be submissive. Tenda mapenzi ya Mungu. Do the will of God in here. Maana hilo ni la Mungu. Because that is of God there. Kesho utaona. Tomorrow ile amani unayotafuta. The peace you are seeking around. Imekuja ndio hii. Has come automatically. Maana Yesu Kristo. Because Jesus Christ. Yeye yule jana. Is the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele na milele. And forever and evermore. Habadiliki. He doesn't change. Na hata badiliki. And he'll never change. Wengi mwafika mahali machoka. Many get to a point and feel tired. Mnasita. You hesitate. Na Mungu hafanyi kazi na wasitao. And God doesn't work with those who hesitate. Hallelujah. Hallelujah. Hafanyi kazi na wasitao. He doesn't work with those who hesitate.